Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya matangazo kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Hakikisha kwamba ujumbe wako ni muhimu katika kuboresha mawasiliano kati yetu pamoja nawe. Uyarushe ama urushe ujumbe huo katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook, ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter utatupata at Look Up TV. Tukisonga mbele, ni kwamba makamu wa rais wa Colombia Francia Elena amewasili nchini kwa ziara ya rasmi ya siku tatu ambayo inalenga kuimarisha uhusiano uliopo kati ya nchi hizi mbili. Ziara hii inatazamiwa kuboresha biashara na kuongeza mabadilishano katika nyanja mbalimbali zenye maslahi. Ziara hii inafuata mkataba wa maelewano wa ushauriano wa kisiasa uliotiwa saini na nchi hizo mbili mwaka 2021, ambao lengo lake kuu ni kuimarisha ushirikiano zaidi katika Kenya na Colombia. Hebu natupate kilichojiri.